muri andu ega na ni tukumurutira wira tondu na nyumure kire kihoto murarugama na wiria muruto mwana wa muthini murauga ucio ramenunu murenda muramutua muthamaki muramwabararia umuthe niwe president wa republic ya Kenya. Nikimarizia, your excellency, nilikuwa nasema kifaransa kidogo na hiyo hata nyumbani kwa sababu mimi ni mtu hapa. Mimi nilisoma hapa Kirinyaga High School kutoka form 1 mpaka form 6. Nikarudi nikakuwa DO hapa mwaka 3. Nimekaa hapa mwaka 9. Hii area saa ingine naielewa hata vile Gishimu anaielewa. Kwa hivyo shida ya hapa hata mimi nitachangia tusasaidiane na watu ya Gishimu. Nao watoto ya Kirinyaga High School wamecheza mchongo hapa, asanteni sana. Na mimi nakuomba rais, kwa sababu mimi nilisoma Kirinyaga, ukubali tu kwa heshima hiyo vijana wakuje siku ya mashujaa watubuize wa Kenya huko Nairobi, ukikubali. Nikimalizia ndio nimuite rais. Unajua hata kama mimi ni naibu wa rais, namsaidia rais wangu kazi ya kupanga Kenya na kubadilisha uchumi. Na uchumi hii itabadilika. Bei ya kahawa itakuwa sawa. Bei ya majani chai itakuwa sawa. Bei ya mchele itakuwa sawa. Mambo ya makorofia itakuwa sawa. Mambo ya makadamia itakuwa sawa. Tupewe tu muda kidogo tupange. Simulinisikia pale Kasarani nikisema tulikuta store hakuna kitu. Hata panya walikuwa wametoka, hakuna kitu ya kukula. Sasa mimi niko na nafasi niseme, wewe mzee ya kuzimia, unaongea mzuri sana. Na hiyo ndio kazi yako ya kukosoa sisi. Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. You are burdened, you are duty to oversight government. Serikali ikaporwa na wewe na watu yako mukaingia kwa uporaji. Sasa unalalamika bei iko juu, na wewe ndio mwenye uliacha kazi yako ukawachilia wakora wakaiba pesa yote ya Kenya, na wewe ukaingia pale kukula hiyo pesa. Number 2, wewe mzee ongea ukweli. Wewe ndio ulichanganya serikali yetu. Ukachukua 50 billion ingesaidia wa Kenya ukapeleka kwa BBI ikapotea. Sinie? Huyu mzee ndiye alichanganya Rais Uhuru Kenyatta na serikali, wakachukua bilioni 200 wakaweka kwa project Azimio. Ilipotea, haikupotea. Sasa yeye analalamika ati iko shida. Si yeye ndiye alichangia kwa hii shida yote? Sasa wewe mzee tulia kidogo. Patia William Ruto na sisi nafasi. Tuunde hii uchumi, kwa sababu na wewe hiyo kazi unafanya ndio kazi yako. Makosa uone ile ulikosea. Anza kukosoa sisi kwa yale ambaye tunafanya. Yale mulifanya na serikali ya Jubilee, hiyo unyamaze, kwa sababu wewe ndio ulichangia. Na umepoteza pesa mingi sana mwaka 4 ukakoroga rais wetu, kazi yote ikasimama for 4 years, ni BBI na Reggae na Azimio, tukaenda hasara. Sasa wewe una shida hapa, unaenda ati kwa mkutano Nairobi ati kuchochea watu. Na mwenye kuleta hii kasuba yote iko Kenya, si ndio mzee? Tungetaka kumwambia atulie, aende pole pole, apatie sisi nafanyi nafasi, tupangie kazi ya Kenya. Niko adwa hito? Niko adwa hito? Tuwa mwana tumuka, niya mudhuri yosho? Tumu inatikana na ajabeno? Ite tuwa na adhukiri ya Kenya? Aroya bidio ni mero kweta anuara tuwa na BBI? Aroya bidio ni maka na mere hatu wana Azimio? Araru kami ya ina vituwa Big Four? Poro diyo raru ugama. Liwala ati daku wakiali ya nado metaine. Akiali ati ateirio. Nanue wadho kirie. Jabeno leheo nafasi irutewira. Nimu kwenda kwa rionee jabeno? Eno hitu. Gaka nega hitu.